I would never have cash with me. Any money, whether it's in the bank, whether it's in my mobile phone, it had to go to betting first. It was like I had to sanitize it. And the moment it went to the betting platform, I would lose it. So nilikuwa na dhau saba, staiza hao ya usiku. So sisi yake hata alikuwa nafaa kukama. Nini kasema, kabla huo mtu wa pizza afike, siwache nijaribu nini? Bet siku hizi hiyo ndiyo kazi. Hiyo sasa si bet, imekuwa kibarua. Siku moja unataka kubet team 20. Unafurahishwa na hiyo sijui 40,000 unaongojea. Unasikia kati mko moja kalikuangusha, unakuwa mgonjwa. Pesa imetuma tukabadilika. Juu unatafuta pesa au kufi na timu yako, wewe una focus na do. If you've lost that fun in the game, yours is just the money that you see. Stop it.